share. Ninamuomba waziri wa elimu bwana Magoha asikie haya ninamwambia. Ni lazima atoe sakula wale watoto wote ambao wako kidato cha 4 ambao tunawatarajia kufanya mtihani mwezi wa 3. Ni lazima hata kama wana madeni wabakishwe shule ili waweze kujiandaa na mitihani yao. Hapo ndio tutakuwa tunajenga na kulinda vizazi vijavyo. Unasikizana? Mimi najua tangu huu ugonjwa wa corona, tangu ugonjwa wa corona uanze, ninyi wazazi mna tabu kama mna tabu. Ni lazima tuangalie serikali itawalinda vipi hawa wazazi ili watoto nao pia wasiweze kufukuzwa. Professor Gabriel Katana amesema ni lazima tuwe na mkutano wa dharura wa stakeholders wa elimu hapa ndani ya Kaloleni. Tutatua hili jambo ni kwa nini watoto wanafukuzwa kila wakati. Mtoto kazi yake ni kuwa darasani, si kulipa pesa. Kulipa pesa ni wazazi na sisi viongozi. Na mwalimu mkuu, kuanzia leo nikitoka hapa, mwalimu mkuu, hakuna ruhusa ya kufukuza mtoto wa hapa ndani. Watoto wabaki shule. Watoto wabaki shule. Mambo ya kulipa karo tuachie sisi wazazi na sisi viongozi. Manake hawa watoto hawataweza. Hawataweza kufanya mitihani yao vizuri ikiwa kila siku anaenda nyumbani. Na machanga nyumbani ana hoho. Mtoto akiketi nyumbani akimaliza wiki moja, alafu fee haipungui, anaangua lipe ile ile. Na makusomeze kakosa hizo pesa zaenda wapi? Kwa hivyo sisi viongozi wa Kaloleni, sisi viongozi wa Kaloleni tutaketi na washikadau wote wa elimu. Mimi siwezi kuwa nimewekeza milioni zaidi ya 100 ndani ya Kaloleni kujenga shule nzuri nzuri, kulipa basari na kununua madawati, alafu hoho mara gomera kwa mizini. Haiwezekani na haitawezekana kati uongozi wangu. Hizi tunazoongea imebaki miezi miwili mitatu watoto wafanye mtihani wa kitaifa. Lakini ukienda hizi shule zetu, si Tangatini, si Mnazi Mmenga, si Mariakani, utakubaliana na mimi ya kwamba utaona form 4 wengi bado wamebaki nyumbani. Na ukiangalia zile sababu ni zile zile zimetajwa hapa. Ndugu zangu wana habari, wakati mwingine wajaribu kufanya utafiti na waingilie katika hizi shule. Si kuenda kule kwa witch hunt kupigania ama kushindana na walimu, lakini wajaribu kuangalia ukweli uko wapi. Because as we speak, most of the form 4s are stuck at home. Just a few months to exams, many of them are still at home. How do we expect them to do better in exams? Hii haiwezekani. Haiwezekani kwa sababu ukiangalia wale ndugu zetu kule ambao tunaona wanapata marks nyingi nyingi, mara nyingi wako shule. Lakini utaona mtu anafukuzwa kwa sababu hajalipa pesa ya chakula. Mwingine anafukuzwa kwa sababu amekosa kulipa hizi ada ndogo ndogo. Nafikiri hili ni swala muhimu ambalo ni lazima tulichunguze, ili ndugu yangu mzungu, tukija tukianza kulaumu watoto kwa kukosa kufanya vizuri, tuwe tunawalaumu kwa ukweli. Lakini ukijaribu kuangalia wakazi wengi wa vijana wengi wa shule, utaona ule muda ambao amekaa shule ni mchache zaidi kushinda ule ambao amekaa nyumbani. Na hiyo kutoka kwa baba